There are cartels in this government. You are not running the government. The government is being run by the cartels, bombing wananchi anyhow. Nataka nikuulize, wewe jamaa anaitwa nani? Hii former governor ya anaitwa Nano. Anafanya nini kwa chikoni ya ofisi yako? State House toy. Hakuna kura letter. He never contributed anything to this government. Wacha hiyo kura yake aende naye. Wewe tunaitana na wewe. Wewe ni damu yetu. Mm. Wewe unaitana nina Waturkana. You are not related in any way. Why are you killing us? Very painful. Hatuwezi kukubaliana na hii. Na mimi nakwambia rais, badilisha. I'm telling you. Tunakwambia ukweli kama mtoto wetu wa nyumbani. Badilisha. Hii serikali vile inaendeshwa, haiendeshwi vizuri. Tuseme tu ukweli. Na sisi ndio wenye hii serikali. Na wewe. Tulitoa wewe mbali. Wewe unakuja kuua sisi. Why are you killing your own people? Damu yako. Badala ya kusaidia ndugu yako wewe unaua. Na mimi nataka niseme hata sheria inasema nini? What does the law say about the defense force? KDF. They are supposed to protect the territories of Kenya, but not administrative boundaries. Why are these people becoming partisan? Badala ya kujunga Kenya. Badala ya kuleta amani. Atuko sisi wakora. Eh? Kwa hivyo tunataka tuambie rais badilisha na ufanye haraka sana ukuje West Pokot. Tunataka tukuone makutano. Ukuje uongeleshe sisi. Tunataka tukusikie. In nonsense hatutaki. We cannot allow this. Yeah.